Ni ripoti ya Infotrak inayoangazia siku 100 za utendakazi wa mawaziri walioteuliwa na Rais Ruto kuhudumu chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na utafiti huo wa Infotrak uliofanya wiki jana kati ya tarehe 21 na 24, Wakenya hawajaridhishwa na utendakazi wa baraza la mawaziri. Asilimia 52 ya waliohojiwa wakisema kuwa baraza hilo limeonyesha kutapatapa katika utendakazi wake, na kwa jumla baraza hilo limepewa asilimia 45 kuhusu utendakazi wake. Out of 100, Kenyans have rated the 22 ministries at 45%, which we've translated to a D, which definitely is below average. Kulingana na utafiti huo, Wizara ya Habari inaongoza kwa asilimia 28 ya utendakazi mwema, ikifuatiwa na ile ya uchukuzi, huku Wizara ya Masuala ya Nje ikifunga jedwali la 10 bora. Katika utendakazi huo, Wizara ya Kilimo na ile ya Ardhi zilishikilia nafasi ya 10 na 11, Wizara za Fedha na ile ya Kawi zikionekana kama idara zenye utendakazi wa chini zaidi, huku asilimia 69 ya Kenya waliohojiwa wakikosa kufurahia utendakazi wao. Tukiangalia yenye wana implement ni yenye ilikuwa imebaki kwa ile serikali. Hakuna ajenda zao wamekuja nazo ili isemekane wamejaribu. Lakini Kithure kuna vita tunaona anajaribu kumaliza. Katika utendakazi wa mawaziri, Kithure Kindiki wa usalama wa ndani alionekana kupendelewa na Wakenya kama mchapakazi, ingawa kwa asilimia 27, akifuatiwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, Salim Mvurya wa uvuvi na Florence Bore wa leba walikuwa wa mwisho. So it is very funny to see Kindiki Kithure being ranked number one. It is actually I lack was on the people who the pollsters. He is yet to achieve a lot in education. Education we are little bit lagging behind. Alipata sekta ya education kama iko chini sana. Na so far zile steps zenye amemake tunamrecommend. Hata hivyo, watafiti wa ripoti hii wanadai kuwa matokeo hayo ni muonekano wao kwa vyombo vya habari. We can hypothesize that the visibility, the media visibility that are given to some ministers may make them a top of mind or may make them being associated as performers. Utata wa ongezeko la gharama ya maisha, ushuru, ukosefu wa ajira, uongozi mbaya na siasa duni zimetajwa kuwa sababu zilizochangia asilimia 62 kuhisi kuwa nchi haina mwelekeo mzuri. Wengine asilimia 22 wakidai kuwa amani na umoja wa Kenya kama sababu za kujivunia mwelekeo wa nchi. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.